Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye Jathan Mkali Podcast. Leo tuna mgeni wetu, mimi naitwa Jathan Mkali. Na tuna mgeni wetu leo ambaye anafanya kazi nzuri, yupo on YouTube and anafanya vizuri kabisa, mziki wake na upenda na anachokifanya akipenda. So tunataka tumuulize maswali mawili matatu, atueleze anaitwa nani kwanza. Siwezi nikamtaja jina, lazima tuseme mwenyewe, and atuambie changamoto gani anazokutana nazo kwenye mziki wake, na tuambie inakuwaje mpaka kawaida na sauti nzuri. Acha nimpe muda naye ajieleze vizuri, atuambie jina lake na mengine anayofanya. Baba, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Kati D Kambi kwa kifupi. Ila nikisema kwa urefu naitwa Kati D Kambi. Yeah. Na anafahamika kwa jina gani? Kwa jina ambao watu wanazoea sana wananiita Kambi, lakini jina ya kazi naitwa Kati D Kambi. Okay. And unafanya mziki gani? Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Mhm. Nafanya gospel, just kumwimbia Kristo. Kabisa. Ametuambia kwamba anaimba gospel kwa kumwinua Kristo. Anamwimbia Kristo. Na kwa leo hii tupo naye, anataka tuambie changamoto gani anazokutana nazo kwenye kiria yake ya mziki. Naweza nikisema mziki msinielewe vibaya, nimezungumzia gospel. Sa hii gospel ulianza lini? Kuanza kuimba, nilianza kuimba toka niko mdogo. Nimeanza kuimba kwenye Sunday school. Nikatoka kwenye Sunday school, nikaanza kuimba kwenye kwaya kubwa. Nikamaliza kwaya kubwa, nikaamua kutafuta maisha, sio mambo ya maisha. Nikasema kwamba acha kwanza niangalie nitaenda wapi ili nijishikishe. Ujikwenda kutafuta maisha wapi? Afrika Kusini. Afrika Kusini. Sasa hivi yupo Afrika Kusini, ndio tumemkuta. Tunatembea, tumemkuta South Africa, anatengeneza maisha. Hivi kwenye kuimba, huu uimbaji unaofanya, nyimbo za injili, unakutana na changamoto gani haswa? Kusema changamoto ni nyingi. Changamoto tunazozipitia kama waimbaji ni nyingi. Unakuta kuna kukatishwa tamaa. Unaweza kuambia unapoteza pesa. Unaenda kurekodi nyimbo na kupoteza pesa hizo, nani atakurudisha? Nani atakulipa? Ndio changamoto nyingi, na wengine wanakuambia kwanza hii nyimbo yako umetoa sio nzuri. Okay. Unasikia? So ni vitu vingi vinapitia, mpaka kuna kipindi unajisikia kwamba siwezi nikafanya. Kuna kipindi kingine unajikuta mwenyewe unakuwa manager, mwenyewe unakuwa sponsor, mwenyewe unakuwa kila kitu. Kabisa changamoto ambazo tunazopitia. Na ukitwambia, ukikutana na mtu akaja akakwambia ebana, wewe nyimbo uliyoitoa sio nzuri hata kidogo, sio nzuri kabisa, unachukulia kusema kweli? Naweza nikasema ni kwa utukufu wa Mungu, mtu akisema kazi sio nzuri ananiimiza. Hii kazi ya kufanya vizuri inabidi kesho ni push ili nifanye kizuri ambacho kesho akisikia nasema mtu alijituma. Kitu ambacho nazingatia sana. Tukija kwenye upande wa support, ushawahi kupata support? Kuna ma supporters walikuwa wakijitokeza wadogo wadogo, lakini sio sana. Kuna wengi utakuja mtu anakupatia kidogo, lakini ule ukisema kwamba ataikana wewe, anakumanage, anakuwa sponsor, anakuwa na gharamia video zote, shoot ya yuko. Ni sponsor gani unaweza ukampata na ukamkubali? Mtu gani ambaye unaweza akafanya business kusema nataka ufanye business kimziki, ana invest kwa wewe, anaweza kaja amejipaka kivipi? Mtu ambaye anaweza kaja kwa kutaka kutumika na mimi, kwanza awe na hofu na Mungu, cha kwanza. Cha pili, awe ni mtu anajali kwanza kazi anayofanya, ajali huduma, asijali kwamba sime nitaweka pesa kwa huyu ili nipate pesa. Ajali kwanza kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu nikitumie ili kuwaleta wengine kwa Yesu kwanza. Ndio naye akikubaliana na hilo, tunatumika na yale wanakuambia kwanza, tafuteni ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishwa.
atakuja vile tunafanya kwanza tutangaze ufalme wa Mungu, kisha mengine atayaleta. Ndio wanakuambia anaye kama madhabahuni anakula madhabahuni. So na sisi haya madhabahu yetu kama waimbaji wa nyimbo za injili ni kuimba. Kwa my sponsors, mmejisikia Kambi anataka kitu gani? Kwa watu ambao hawajakusikia ukiimba, kwa watu ambao hawajakusikia ukiimba, unaweza ukatufanyia kitu fulani. Mtu ambaye hajakusikia naweza kasikia, jamani, huyu mtu ana sauti nzuri, tupe kidogo. Ya kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna baraka, ninakaa kwake salama, ninawezeshwa na nguvu zake, sijashindwa mimi, kweli mimi ni mshindi. Sijashindwa mimi, kweli mimi ni mshindi. Jamani, mimi mwenyewe sauti yake napenda, nimemsikiliza mara kadhaa, nimefanya naye kazi mbili tatu, lakini anavyofanya kila siku nashangaa, maana anakuja ni mpya kila siku. Ni nyimbo gani ambayo kwenye nyimbo ambazo ushafanya unaweza ukamwambia mtu ukisikiliza hii nyimbo hautakuwa disappointed? Nyimbo ni nyingi. Nyimbo na ambayo unaipenda kwenye nyimbo zote? Ninayoipenda sana. Sijui nyimbo ni nyingi. Okay. Naweza nikachuzi moja basi kwa sababu zote ni kwa utukufu. Ni kwa utukufu wa Mungu. Yeah. Nyimbo ambayo ninaipenda sana ambayo nimesema Yesu ni mkombozi. Yesu ni mkombozi. Yaani wimbo ambao niliimba niko kwenye sia ya kipindi cha kwanza. Okay. Ndio wimbo kanijia. Okay. Nikauandika. Mm-hmm. Na nilipoandika niandika na kitu fulani sasa kinanisukuma niambie watu Yesu ni mkombozi. Yesu ni Corona haina nafasi. Mm-hmm. Na nikatumia hiyo verse kwenye wimbo. So ni wimbo ambao unanigusa sana. Okay. ni mtu gani ambaye anana kuinspire zaidi? Mungu. Ukiachana na Mungu, ni mtu gani mwingine ambaye unaweza akawa ni mtu ambaye unamwangalia sana kazi zake ambazo anazifanya, au mwenyewe unapenda unasema mimi nataka kufikia mahala pale? Okay. Ni wengi, acha niseme ni wengi. Ni wengi na nikiweza kuwataja fish. So acha niseme mmoja. Kuna jamaa mmoja anafanya vizuri sana Tanzania. Anaitwa Joy. Ni mtu ambaye namsikiliza sana. Mm-hmm. Nafuata kazi zake. Mm-hmm. Nafuata jinsi anavyo flow. Mm-hmm. Nampenda sana kwa sababu ana kitu ambacho kitu ninachohitaji niwe nacho zaidi kwa siku za usoni. Okay. Hebu tuambie, ni for how long, inaweza nikasema ni kwa muda gani yani ni kwa muda gani ujipoanza kufanya mziki kama career, kama biashara? Sasa hivi imekuwa kama miaka mingapi? Kwa miaka ya uimbaji naweza nikasema ni miaka mingi. Ni miaka mingi. Yeah, nikisema kuanzia solo act, kuimba kama mwenyewe binafsi, nilianza 2014. Yeah. 2014 mpaka 2020 ilikuwa ni miaka 6, miaka 8. Miaka 8. Ni mafanikio gani ambayo ushayapata kwenye muziki? Kwa mafanikio naweza nikasema sijawa na mafanikio makubwa kivile, ila naridhika na kile kidogo. Sijawa na mafanikio, ila naridhika na kile ninachokipata. Yeah, sasa hivi tumemkuta location akiwa na shuti nyimbo inaitwaje? Inaitwa Wapeke. Wapeke, uliimba na nani? Ni memba na mwimbaji mwingine ambaye anaishi Norway. Okay. Anaitwa Waba Pro. Waba Pro. Waba Pro, ujikutana naye vipi? Waba Pro ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, anafuata kazi zangu, anafuata za kwake. Ikabidi nikasema kwa nini tusifanye kazi ya pamoja? Nikasema ni idea nzuri, kwa nini tusifanye? Ikabidi tuandae nini tutafanya, ndio tukaifanya. Ni wimbo ambao umefanyika naweza sema miaka miwili iliyopita. Miaka miwili tunakuja kuitoa. Tunakuja kuitoa sasa hivi leo. Nimkuta kwenye location nzuri ambaye ambapo alikopokuwa anafanya kazi zake. Kazi nimesikiliza ni nzuri, na muda sio mrefu itawekwa kwenye YouTube channel yangu. Wimbo utawekwa kwenye
tunatumia, yeye anaweza kutumia kwa anaweza kaweka kwenye account yake account pia na mimi na wewe pia kwa account kwenye yako. So hii utaikuta kwenye account YouTube ya Kati D Kambi. Kati D Kambi. Hii hapo ndo unapoweza kumpata kwenye YouTube ukitaka kuangalia kazi zake, ukitaka na usisahau kusubscribe. Ndivyo? Usisahau ku like, yes. Kusubscribe na kuacha comment pia. Kusubscribe na kuacha comment. Mimi naitwa Jathan Mkali. Mlikuwa mnatufuatilia kwenye podcast ya Jathan Mkali na kutoka kwenye studio za Jathan Mkali. Tupo hapa na Kambi. Wanaweza wakatufuatilia kwa wakakufuatilia kwenye social gani? Social media ni majina gani? YouTube, Facebook na Instagram and Twitter. Facebook natumia jina moja tu. Ingia Kati D Kambi. Instagram natumia hilo hilo. YouTube natumia hilo hilo. Kati D Kambi. So kati ya paka ni kati nyingine na hizi. Yeah. Tueleze ni kati gani? Akitaka okay, acha nifafanue. Ni kat ni ya K-A-T-E. K-A-T-E. Kat. Kisha unatia space, unaweka D. D Kambi. Yeah. Okay, jamani, asante kwa kutufuatilia. Kipindi chetu ni podcast Jathan Mkali. Ulikuwa na mimi na tulikuwa na Kambi. Asante sana.